Naitwa Pastor Timothy Koome, pastor wa hapa mjini Isiolo. Kitu ya kwanza, wacha kwanza niseme pole kwa wale wenzetu tumeweza kuwapoteza, zile familia ambazo wamepoteza wapendo wao, poleni sana. Kitu ya pili, wacha niseme kitu huyo driver ambaye amepita na hiyo lori, Mungu amemsaidia. Na kama sio vile serikali yetu haijaweza kutupanga, hakuna janga lolote tungepata hapa Isiolo. Hii barabara ya Isiolo inatumia inapitia mlima mzito sana ule wa Zoboiga. Hii barabara inakujia town katikati. Wakati hiyo gari kama sio vile ingepitia town katikati, vile ameenda akasimama huko chini kiwanja, angeenda na akasimama akiwa sawa. The only thing yenye imefanya cause hizi accidents zote na watu wakufia kwa barabara ni vile amekufia amepitia katikati ya town. Naomba serikali yetu ya Isiolo na national government, tafadhali kama mnataka kutusaidia, kama mjatoka kuona vifo vya watu wetu hapa Isiolo tukikufia barabarani, tafadhali barabara iondoeni town katikati. Kuna driver mwingine pia alipogonga pale kanisani Pentecost. Ile kitu ilifanya hii accident itendeke ni sababu alipitia town katikati. Huyo driver ameonyesha kabisa, na serikali waanze kuchunguza vizuri. Kwa nini hiyo driver amesimama vizuri? Ye mwenyewe gari yake ijaanguka na ameenda akasimama vizuri. Wale tu amegonga ni wale walikuwa town katikati. Ukifuatilia mahali amepita nje ya town, hakuna mahali amefanya accident. Tafadhali serikali ya Isiolo, Governor Kayole, please tusaidie shughulika hii barabara iondolewe town katikati. Na sisi wakati huu wa December, madriver zote, please tuweni makini. Huu ni wakati ambao tumeingia kwa sherehe, watu wengi watataka kusafiri. Tafadhali tuweni makini wakati tunasafiri, na kila mtu ambaye yuko barabarani hapa Isiolo, tukaeni makini sana. Tumejua ile mambo barabara zetu zimefanya. Tafadhali kaa kando na barabara. Nikikuja kwa county council ya Isiolo, kuna watu wengi sana tumehusunika. Hii accident ingefanyika jioni, hiyo gari ingekosa breki jioni. Hebu niambie, kutoka kwa mkuu, watu wetu, wamama wetu na wafanyabiashara wako kwa barabara katikati, ingeenda tungemaliziwa watu wengi sana. Tafadhali kaunti ya Isiolo, shughulikieni soko, muondoe watu wetu katikati ya barabara na tutaweza kujiokoa.